妈，我们过去一下。妈妈。妈妈。Miezi miwili tu. Miezi miwili mama. Sawa wewe bosi gani atakuwa miezi miwili anakuruhusu. Tena miezi miwili anakuruhusu. Ah, mimi niko bango. Hey, hapa ameambia amenitumia la yangu. Ngoja niambie. Nikikwambia si ndio hivi uko unakuja unakaa. Ah, niambie. Ametuma. Atakupa simu katoa. Ili tugawane. Mama, wewe dau ni kwa kati. Relax.
Mwanzo yasaidie rafiki yangu, vitu vya kawaida hivyo achana navyo. Ujue uchungu kunikana mama. Najua, lakini hicho sio kitu ambacho wewe unakufanya wewe. Ulie kila siku unawaza kwa nini? Aondoke. Sawa, kuondoka kwa wazazi, kuondoka na baba, mama, ni vitu vya kawaida. Wewe chukulia vitu vya kawaida, rafiki yangu, achana navyo. Mama, nikuwa mpenzi wa mamangu. Ni kweli. Sawa mamangu. Mama, ondoka ndani. Mama, nisikilize. Ni mipango ya Mungu, umeelewa? Wewe kuondokiwa na baba na mama, si kwamba eti wewe utashindwa kufanya mambo yako au utashindwa kuendelea. Wewe bado kijana, pambana. Ila ninachokushauri na kuomba kama rafiki yako, naomba msikilize. Nakuomba, nenda kwa shangazi. Kishaenda kwa shangazi, yeye ndo atakayejua nini kitu ambacho unatakiwa kufanya wewe rafiki yangu. Nenda kwa shangazi yako. Ah. Mungu ni kwa mpenda sana. Faiza mwanangu, biskuti zinaozesha meno, hazifai. Yale makubwa yale. Zinaozesha meno, Faiza. Mwana mbona kakitogo na njuka. Njoo ni kwa piki. Biskuti zinaozesha meno, misikie. Sio mzuri biskuti, Faiza. Kachukuela, basi ndani ya pocha. Mtaka shinga? Ngapi? Shingi 500 kachukua. Mama, mistaki 500. Mtaka shinga ngapi wewe? Mtaka shinga ngapi? Mistaki 500. Faiza, mtaka shinga ngapi sasa? Mistaki 500. Shua squeeze. Faiza, unadeka vibaya wewe. Kama mtoto vile muona anavodeka deka. Kachukua shilingi 500. Mistaki 500. Ah, basi kachukua shilingi 1000 mwanangu. Mistaki 1000. Unataka shilingi ngapi wewe? Mistaki 1000. Tuwe kwa kudeka. Anaenda ndani ya kocha mle kuna shilingi 2000 kaibebe. 2000 tu. Haya. Mtotoka kudeka wewe. Kwepo siku zile. Ndaina nimezipata tu fununu nini? Kwamba shimo lilikuwa refu sana. Ah, nene ngende kwanza wewe tukimiliki yani pala kwa sababu kwa sababu ile tukipongeleza yani mbitava. Inaosha tukapiga yani pala. Ili shimo tukitoke uchukue mike kagezi tukao mokola.
ili kuta tukite dauli ukuta na maana kama unauta dauli kubi anonga hume hakuna kurudi ah alafu kaka njama hey, dauli kama boda boda wila neke no kutika tena kutika petu mika ni pana kilo tubi nile petu ni langa dina langa ni pana ili kutika ala hume ni mkisibabu akatu kwa isa sasa yani yule alivyojua mbio na nimba ni yani mbaya kiatu chake dawa alijua ni mti wa mwarobaini ah sisi ile yule yani biashara imeisha ino sasa mbona tukala no kwa raha sana no kwa tukitoka hapa kafanya yale mambo yetu ah ya mpe mruki kama kawaida mpe mruki kama ulikuwepo ah nikukomesha tu flafla eh ah itakuwa tubite ndio kinapotiki yeye tena unofuani yani pala petu do songa yani unofuani pala vita bado songa vanu kwa sababu ana wewe petu watu yeye kaeka pala unofuani sasa situkeli yule wetu ruwe ni wewe kama kawaida ndio nasa kasela paka tele ininga isalata ni inga sino igoruka ndio uno kuno yani yule alikuwa na mkosi sana yule yani ndio mambo yetu kwa end wewe ndio mtu mkubwa sana baba sikia ni miotoko ah acha nionyeshe basi nione ah yani niondoke ah yo vena tosha bwana ina basi ah ndio ndio tele yani kakiwa na mkosi yani ndio familia wewe ndio ndio mara tu ndio ndio mimi nakukubali sana katika utaote mimi nakukubali utazoea. Hii hali ni ya kila mtu. Sawa. Ni mwanaume. Ni kazi mabangu, eh? Sawa. Sawa. Kila mtu isikie. Mama. Naenda lakini mama kila baada ya miezi mitatu nitakuwa napata likizo ya kurudi hapa nyumbani. Sawa. Ni basi naomba niende salama. Fanya kazi nzuri. Kwanza uwe na nidhamu kwa wafanyakazi wako. Wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Naondoka na kuacha na mwali tu. Mawasiliano yapo, tutakuwa tunawasiliana. Wakati huo na kipindi bado nasoma nikiwa tegemea sana
kama ningeishi katika mawazo ya kufikiria, kama ningeishi katika mawazo ya kuumia, sidhani kama leo ningekuwa nimefika hapa. Huu ni mtihani mdogo sana kwa wakati. Mbona unaishi kwa uzuri? Usimpe shetani nafasi ya tawala ya dunia yako. Sawa na chezo na mzee wangu darasani na kuwafundisha. Hivyo ndo unatakiwa kuwa mezi zako zingekuwa ndefu ningekuwa na kusuka hivyo. Kaa sana mafinga huko kuna kwa matatizo haya. Kwa nini mzee wangu ni kundi mwingine? Faiza. Shikamoo. Mambo jambo wala? Jambo. Mbona sio kwa nini unafagia? Nilikuwa natajia. Nzuri. Unaendea vizuri eh? Safi sana. Vipi mama nimekukuta Faiza? Mama yuko ndani. Yuko ndani? Basi ngoja nimuone. Haya. Karibu. Asante.
Karibu mdogo wangu. Asante sana. Ndio kabisa. Karibu. Asante. Sasa naona kinyago hapa nje anasubiri nini hapo? Alafu mimi kama jikodo kodo hapa uone hata kama aibu nyingine akija hapa anatia hivi. Kodo wangu yangu. Faisa hampendi, unajua mpendi kakake. Kachukua chai ya moto kama mmoja usoni. Safi. Yaani safi, hiyo ndio safi ya. Lazima aone hapa moto unawaka. Faisa jeruhi mjomba wako. Mhm. Kalisi damu yetu. Ndio. Kwa nini natumia vikombe tunavyotumia sisi? Yaani Faiza hapo. Basi nikachukua sukari nikakoroga nikampaka usoni. Na yeye ningekwambia hata sukari asingepaka. Usoni sasa. Ni dada. Ungekuwa unaona mwanangu mwangu kwa sababu ndio ni kiwingu. Na fadhali hata yule mtu mwingine. Ni chaki. Eh, akikusikia mimi wako Faiza atafaya. Eh. Kwa sababu yeye hapo ndio anajua mpenzi. Mimi nabidi tumfanyie visa namna hiyo hiyo. Ngoja kama. Nguzo zinaanguka na kwa boliti. I'm going to go to the house. Chini. Leo tunakwenda kufanya mtihani wa hisabati. Uko vizuri? Ndio. Wewe nyo usingizi, njoo kae hapa mbele. Wewe rudi nyuma. Tunaenda kufanya mtihani wa hisabu. Naomba mabegi yote yaje mbele. Haraka haraka na ikapiga. Leo hakuna chama. Nikikukuta na karatasi. Adabu yake. Sitaki kuelezea. Wewe gawa karatasi huku na wewe kule. Changamka mara moja. Ukiwa mzembe hesabu na peni. Kweli uongo? Kweli. Mna dakika 45 tu. Nitapita nikikuona unaangalizia kwa mwenzako. Hivi wewe una akili timamu? Nina akili timamu, nikina akili timamu mtoto. Na ningeje kwa tu bila hodi. Aha. Naomba unisamehe ni haraka haraka kwa sababu amenipigia ni simu akasema nije yani haraka. Nikajua labda kuna majambazi amevamiwa. Jifunze kupiga hodi kwa watu. Tumeelewana? Ah, tumeelewana. Naomba msamehe. Naomba msamehe. Naomba nieleze shida yako haraka. Aha. Sasa nina shida na shangazi. Mimi ndani siishi na shangazi. Ah, ukaenda na shangazi? Ah, nani? Mama. Hii mama lakini nimemkuta. Lakini fuatilia nilichokuambia, jifunze kupiga hodi kwa watu. Umenisikii? Ah, nimekusikia. Kama ukakuti. Sana sana. Ah, amana waliki kuhongira nyonyewa. Nisi utenge miuno fulani yera. Ha, kuna mgenzi. Ah, yera tukani. Ndio kunogi. Ndio kunogi ile. Tuwa, sasi. Ah, no fela, hendi kisi le tiro vele. Ndao. Ah, da, inalo checking ya pisa ni kisho ndo sene halaka. Kwa nina shida. Eh. Ha. Nika jatuku tuwa visi mpalo unzangu. Ah, nalo tuti yari, yani halaka halaka, ni kwele ni mtisi umbani. Kutisi lakina vea. Eh, uwe, nego. Eh, munda. Hii. Nego. Kiika. Eh. Salamu anala. Eh, eh. Eh, ino ikole iko wiki tane na kagula ni i soda. Neke no seno wiki tanda wiki. Seno wiki soga anza. Ndi tuwaza mbekari. Eh, tuwaza mbekari nani. Seno wiki soga anza. Pusuga anzi teni pala. Neke no hukumu vikina pala. Asa gite na wiki anyoi. Wila. Ino paka kitepa ili wele ukutani guifu haya. Wona manze ukui heka heka ni sana. Kwa guite gula masala kama gata hile nani. Upele mungu na guifu haya. Kwa hivu kwa wiki tanda wiki. Ibitilaga. Neke no kupiru ike ufika munu agolo nzu wiki.
Yani neke ndi uone. Eh. Hey. Ah, nesi ndi miondoko. Yana bantu eh. Ipobe ni. Ili ndi tawa vya kupele hela au kwani miondoko? Ah, ndi miondoko nene. Iya ku mnyaruchana na wewe mbele linga. Yani nene ndo miondoko ali mwenyewe ali nene. Acha. Eh. Wewe ndoza. Eh. Bila hata kuila ngana kuila. Aha. Eh. Aha, sana. Basi bora ngeli mufai tena basi. Eh, yani. Nika kufai nene. Eh, undongela basi. Haya, haya. Kwa hivyo nyeyasa? Ya wala chekesha wewe. Hivi kacha kumina anamnyeyesa mzi. Kwa sababu yuzi mingeche ya moto. Kwa hivyo pasipo kosa lote. Kwa hivyo nifanyie? Kwa sababu sikupendi. Mbona nakupenda mdogo wangu? Mtangeriu kaza kunita mdogo wangu. Eh? Mina yuso ndugu menisikie. Tina ukome. Faiza. Chafu wajiona suwako. Mimi na kumisa ndogo wangu Faiza. We, nini ndogo wangu? Mimi na esi ya ndogo menisikia. Afu wata liya ndogo hizo wewe. Njione kanda. Ah, juisi ya mgonjwa? Kunywa wangu tu. Dada juisi bwana. Naona nisome hapo nashi. Ndaga nipate pale kidogo elimu hapo. Unapenda? Mama, unaishi wewe una akili timamu unaweza kama hiyo kampa juisi usijapata. Ah, Faiza unajua kakaako anaumwa. Faiza, juisi ya mgonjwa hiyo. Mgonjwa. Ah, Faiza. Juisi ya mgonjwa hiyo. Wewe mama atakupa nyingine baadaye wala usijali. Mimi na mwagito. Songo niende ni mimi. Matunda ninunue mimi. Aje anioe. Lakini na wewe uko Faiza. Hii juisi simwache tuanye mgonjwa, na maana mama kamwandalia. Kwani mimi sina mdomo wa kuweza kunywa hiyo juisi au? Wewe mgonjwa? Kwani hiyo juisi ana mdomo wa mgonjwa tu? Wewe mgonjwa sasa. Kunywa bwana wangu. Thank you.
Mbaya. Kwamba sumu amewekewa mwingine anakuja kuangamia mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Na mimi bali ningechelewa zaidi sio nini ningetokea na. Kwanza nakushukuru mdogo wangu uliponiambia nimuishe maziwa. Yale maziwa yanisaidia. Kwa sababu kapata drip mbili tu na sindano tatu. Ah, fadhali kabisa dada. Yaani kutokana na kitu ambacho tumezoeza la kwanza tumelishindwa, lakini najua safari hii lazima aende na maji dada. Umeona eh? Eh. Silembe mwantiko na hasila ujajue jinsi gini nimeumia. Wewe mwenyewe unajua mkopo na mpenzi. Ningempoteza anko yani. Kisha kwamba mtu kichefuchefu sana kwenye ile familia yetu. Yaani nimeamini. Sikia utakumsikia. Hata hilo swala ni sababu ya ubishi wako dada. Eh. Unajua siweka mwagio wa chai na Pfizer. Wewe uko unamtetea tetea. Mara si umpake asali, si umpake sui nini. Ndio wewe unisikilize. Unajua ni mimi ni mwanamke. Tofauti na mimi mtoto wa kiume. Lakini dada unazidi. Ni huruma, nilingiwa na huruma. Lakini lazima safari hii naombe dada. Nasipata picha nikirudi nyumbani. Utakati mfanyie. Kama nakuona dada. Safari sasa hivi si ndo ampendi mpaka nakunywa vitu ambavyo wamemhusu yeye, ndio? Eh, ndio. Sasa anategea kwenda shule. Na yani pale anabaki mwangi tu mimi. Ndio hata kama upo. Utakuta yule tayari msiba nyumbani. Nimejifunza sana. Kaniboa sana mimi mwagito, lakini ninachokuomba dada. Unajua mwanangu nampenda sana fungo wako. Sasa dogo yapo bwana alikuwa anatafuta
Hey, aliniomba simu akupigie. Magito. Kavie mau. Mwanangu umeitoka kabisa, umeitoka kukua. Kukua mwanangu. Yake inaenda mlanzi. Aisee. Mlanzi. Kosti ya mjua bwana ndugu yangu kabisa huwa kwa jibuli. Hey, wafinga kwa. Kweli? Hey. Asante sana bwana. Aisee, mimi mtani mimi. Asante sana bwana mwanangu. Haina shida. Sasa ametumia vocha kidogo kama la buku hivi. Kama ya buku. Ingekuwa safi sana. Basi hapa wallet nimeisahau ila atakuitishia. Usisahau bwana. Asante sana. Nimemtundikia mwanao drip la masaa ambalo litasaidia kupunguza ile sumu. Lakini pia nitamchoma sindano. Sindano cha daktari? Mama, itabidi nimchome sindano kwa ajili ya kuikata kabisa iishe. Lakini usijali, kwa kuwa ameshafika hospitali hapa, mambo yataenda tu sawa, atapona. Daktari, nilikuwa naomba kama inawezekana, kwa nini nisiweke hata kwenye kipute sijui ni kwenye yaani sindano mwanangu tena. Mama bwana, hiyo ni kitaalamu kwa sababu ameshafika hapo hospitali, usijali. Lakini kuna dawa pia nitakuandikia, utachukua kwa nesi pale. Nashukuru sana. Lakini zitamsaidia daktari? Ni muda mfupi tu, masaa 8 hivi atakuwa sawa. Asante. Nashukuru. Niambie kipenzi. Naona una furaha sana leo. Yaani kama ndivyo ninavyokuona mimi sio furaha kwa. Kweli? Ni shamba jamani. Mama wangu anataka kusema kama kaida yako. Najua wana kushazi wa kufanya kazi muda wote. Mambo yanakuwa ni kazi tu. Napenda kiniita mpenzi wangu Alex. Naona muda umefika. Na muda umeshawadia sasa. Mimi sina budi kukuruhusu wewe kwenda nyumbani. Inabidi uende. Na sitodiriki kukatalia tena. Kwa hiyo mimi nadhani tu yangu iliyobaki ni baraka zangu, busara zangu, zikiongozwa na hekima yangu ya kukuruhusu wewe kwenda nyumbani, kwenda kumuona ndugu yako. Ila nakuomba sana. Naomba, sihitaji mtu yeyote aje kufahamu uhusiano wangu na wewe. Naomba mapenzi yetu yawe ya siri. Najua hujui kwa nini, ila nitakwambia kwa nini. Naomba muda uzungumze.
Mimi imani yangu inanituma toka wazazi wako wafariki. Aliyebaki kwa kumuwa ama kwa wakati mwingine tunamwita kaka yako, ananyakumba kuwa ndo mlezi wako. Mimi kwa upande wangu nahisi si busara kwenda tu kumwambia anategemea ndugu yake umekuja kufanya kazi ili msaidiane katika maisha yake. Ukimpelekea masuala ya kimapenzi, utampa maswali yanayokosekana majibu yake. Usiniite Alex, niite mpenzi wangu Alex. Maneno mazuri tumeumbiwa binadamu, wanaokemewa na kufokewa ni mashetani. Ya nini ninyime uhuru wangu wakati ni mtumwa? Naweza nikaimini maji na ukanywa kwa ubaridi kufanya koo lako nijisikie vizuri. Sijakatani kweli. Kweli mpenzi wangu zaidi ya ukongo wa mapenzi yetu hauna sababu ya kuweza. Ficho ni ficho tu, lakini penzi alinificha. Watajua tu. Tangu yote mama. Lakini kitu kimoja hivi. Vipi kuhusiana na kazi ambayo unaifanya? Au kuna watu umekorofishana nao? Hapana, sijagombana na bosi. Niliongea na bosi. Amenielewa na kunipa ruhusa. Poa, hivi mwanamke kama hujapata ruhusa, huyu mwanamke sasa anataka kwenda huko. Au anaenda tu kwa sababu nyumbani kwao sasa hivi. Navuna nini mimi ninaonyeuka baba. Amna mwana. Tunafanyaje sasa? Nini kuso, kuso mpuzi? Ndio. Mwagito kaondoka. Kachukua nguo zake zote. Dada, mimi nimemtafuta mji huu wote, sijaweza kumuona. Isipokuwa kuna mpuzi mmoja mwenzie kanielekeza kwamba kama una stand hapa. Anakuwa ameshachukua basi, ameshaondoka. Katoweka kabisa ndani ya mji huu. Lakini lichi mdogo wangu. Yule ni binadamu. Dada, awe mzima, awe amekufa, mimi haiwezi kunisaidia chochote. Yaani mimi nianze kumtafuta yule aje kwanza kuniletea njaa, mimi nianze kurudi katika hali yangu? Dada wewe, mambo wewe unanichosha kabisa yani. Hebu angalia dada. Nimerudisha kale kachumba kale. Tuwe hela nitaanza kupata tule. Nimeanza kupiga piga tu suti sasa hivi, angalau hata viatu nabadilisha dada. Nimeshaanza kuonekana smart, hata watu wanasema lichi kweli. Mimi sasa hizi nawaza hii nyumba hii niipake rangi sasa hivi. Umeelewa? Angalau mwanzangu ile kwako safi mpaka miaka 2 mitatu ndio naweza kuanza kupaka paka rangi. Ngine nataka nipake rangi nyumba yangu na niipendeze. Mambo safi. Yaani wewe umeweza kuangusha ule mbuyu dada yangu. Anakushinda mtoto mdogo mwaji tu. Dada mimi nakuamini, si huruma umepata wapi sasa hivi? Au siku nane anakuloga dada yangu. Shaza kuniharibu kabisa. Naanza kukuelewa elewa. Wewe kumbuyu dada na noma. Biashara imeisha. Unajua mambo mengine, unajua kushasafisha bahari. Vimitomito hivi basi ni kuleta tu maji yani. Ila kweli mdogo wangu unaelewa. Hapo sawa. Mimi chako na shida kuelewa. Na mimi sasa nimeanza kuja sasa hivi nang'ang'aa, ule uchoko umeisha. Wewe bwana eh. Inaanza hadi kunyonga tai. Sifanye mchezo. Nimekuelewa. Kwa hiyo tusikilia na mimi. Ufikiri kuzuni. Tumwache aende. Mimi nikafikia kwa kupotea Faiza. Ah, anko wangu ule. Usifanye mchezo. Sio kwa mchanganya.
Namba ya Eli ni sio mbishi. Sasa. Ushasikia mambo kama haya? Sasa shakufanya. Na bagi mko naye sasa mtoka jina Eli sio na marafiki zako wa kapu mandala. Pole sana Mwakito. Pole. Unajua umeniumiza hata mimi eh. Ili nipate simanzi na sijaamini kama kweli hayo mambo yametokea kweli mbali. Lakini kwa kitu kimoja. Unajua kile tatizo linakuwa na mbegu ya utatuzi ndani yake. Na kama Mungu hawezi kukupa tatizo pasi kukupa mbegu ya utatuzi ndani yake. Daima tatizo haliwezi kuondoka wako. Pale utakapopata njia ila tu ogopa kuwa tatizo kama mwezi huwezi kutatuka mpaka Mungu anakupa hizo changamoto anakupa matatizo ana maana yake anataka kunyanyua mfunze
wajua kuna wakati sisi binadamu natuka tuwashukuru sana wale watu ambao wanatuhusia sisi, kwa sababu wanatupa changamoto, wanatupa vitu ambavyo hatujawahi kuviona, natuka tuwashukuru sana. Unaelewa? Sababu usingeweza kujua undani wa tabia za shangazi kama isingetokea tatizo, ama nadhani tuachane na hayo. Nikuulize swali, ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kujiokota pesa? Kitu gani? Mtoto wao ni mdogo kwa duniani, shangazi ni mkubwa kabisa, ni mdogo wale wale. Wataka kuniambia wamemfanyia mama vile na wanataka tena kumfanyia wewe? Kwanza kimefuata damu basi. Lakini mwakitu, matatizo ya kimiliki matikio linapotokea tatizo na litatua. Kwa nini usinge kakama hawe kama mwono? Kwa sina msada wote, kila mtu kwenye dunia. Lakini unaweza kujifunza kitu kizuri sana pale mtu mwenye busara na kukosea kuliko ule mbavu na kukosa. Kwa hiyo huyu nani, yule shangazi na mdogo wake wote wana akili timamu, si ndio? Sasa jifunze kitu ndani yake. Yule binadamu wako hivi. Sawa sawa. Na kadri unavyokuwa utaweza kuyaona tofauti. Ila nikutoe sasa hofu na mashaka. Azilongo zimekutana na mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukifuata huko kitakuwa na kitawezekana. Sawa mtu. Lakini nafikiria sasa namba ani tutampataje dada? Tutampataje dada? Kwa sababu ukipata huyo nafikiri si ndo lengo lako kubwa la kuja. Tunaanzaje kupata mafikiri? Basa, hilo niachie mimi, italiangaikia kila kitu kitakuwa sawa. Sema pia nakwambia kitu. Kaza, hapa Dar es Salaam. Sawa sawa. Zile habari za kule Mafinga kule achana nazo. Hivi, yani kaza. Sawa sawa, huku town huku mwanaume mashine mkaza. Ukileta hivyo tu kutapigwa. Kwa sahau, sahau zote sadness, umekutana na wiki kitu kwa sawa. Forget as if kwamba tujapoteza mzazi, tujapoteza nani. Tuna focus kumpata dada. Sawa sawa. Happy. Mwagito. Feel at home. Wewe jisikie uko nyumbani. Mimi ngoja nifanye michakato hapa tu ule nini nini. Sawa sawa. Ya wifi yangu leo. Mbona unatetemeka wifi yangu? Ah, leo naisikia kuuma sana. Au tupeleke utapona afya yako. Pole. Nimeona niwaruhusu kwa sababu wamepata afadhali kidogo. Usisahau kuja kumalizia ile sindano moja kesho mchana. Asante. Mjie kesho mchana umalizi. Asante. Afu ngoja ni mwambie nesi ya unete dawa ambazo ni mwambie, sawe? Asante. Ae. Kwa shukuru. Pole mama. Mjie unete dawa. Mjie sato ni mbani ya sato. Chanza nzira ni nene nanumita ni kwindi figuru kwa nwanga mwe. Lakini
Ninguruvi yani ngomi. Ule wa yinanga. Sai kwa nanga ni kwenye wani. Nasikini. Pero ya mbunimu. Yondo kuhu. Kwa nongea peke yako nini mbikiana? Ntilonga nsikena. Okay, basi tosha nae. Hivi miondo kwa nafu na yoni kwa nabegiri. Saizi mindo safari ya kuishi kwenye nyumba imeisha. Kwa hiyo mimi nimetoka kivulini naelekea juani sababu yako ndio. Hapa nikwambia kitu kimoja. Sitakusahau katika maisha yangu. Na yote sababu ni wewe. Wewe ni mpumbavu. Ulikosea masharti. Mimi nilikuelekeza yani masharti yani vizuri yani kabisa bila kukosea, lakini wewe haya yote ndio maana najisemesha peke yangu yani mimi kwa sababu hizo taarifa hizo ninazo kusema wewe ulikosea masharti. Ukosea masharti vipi ndugu yangu? Hata hizo nilikeza yote nimefanya. Ile dawa nilikupa ni nzuri yani kabisa. Sawa. Mimi nikisimama ni yani kwenye mbuyu, mbuyu wenyewe unakaukaga ni peke yake. Nisieni kaongea na wewe muda mrefu wewe unanichanganya ni akili. Miondoko. Miondoko. Njoo ndugu yangu. Samora unaondoka ndugu yangu kabla hata tujamaliza maongezi. Na ukiwa unatambua mimi hapa sina kwa kuelekea. Unashindwa hata kusema tukae tujadili tuangalie nifanye nini? Kwa unaamua kuondoka tu. Au ili swala ulizamilia wewe? Acha upumbavu. Mimi naenda kwenye mpe mluke, siku ile nililuka ni ndugu yangu yani kabisa leo unakuruka wewe. Miondoko. Miondoko. Yondoko sio kunifanyia hivyo ndugu yangu. Sio vema hivyo ndugu yangu. Vipi? Eh? Nilikwambiaje since day one kule? Wazazi ni sehemu ya sisi kuja hapa dunia. Eh, matatizo ni sehemu ya watu sisi. Ninapolitokea nakwambia tukiwa mara kwanza unaitakiwa nitakwenda. Mambo mengine yanakwenda. Sasa ukikaa hivi mambo yanakuwa yanaenda. Sio nikusamee. Nilikwambia mambo ya mawazo si nini achana nayo. Eh? Wewe unakaa kama mtoto kike hapa manake. Au utakao kama dadako. Sasa wewe mwanaume unafikiria hivi. Dadako kwa fikiria. Kia na uwe fikiria nini mko? Takutimua. Takutimua huko, uwe pakoto kimbirio. Tunatia na nupsi. Mina nisungo kwa nimesele yangu uwe nimepiga dusu kuli. Awa, umekula. Bale. Sasa si ungepika, ujala baka sili manake nini. Ha? Sasa ujepika, ujala unatoto wa macho, utafuna suwi sindano za utia manake nini. Sasa ujepika, unatoto wa macho. Ya, nimekuja na taarifa nzuri kidogo. Ya, si nzuri sana lakini nusu nzuri, nusu nzuri sana. Wakati katika pita zangu za kuweza kumtafuta dada, tawazo ni kwenye simu ile. Ile mzee Mwalukasi yule. Unafinga? Nimpigia simu akaniambia, "Mbona yupo huko?" Ndio kwa fimbo. Nasema ameingia usiku. Mimi ngawa tabisha kumuta kwenye mbishara. Kwa mimi nini? No. Si nini sija kufukuza, sio mimi sasa. Sasa ngoja tushajua kwamba dada yuko wapi. Hata msingi utafanya mimi nitafanya katika si yangu ili uweze kwenda kwa usalama. Sawa sawa. Asante sana. Hai na chini, usijali, usijali. Ndio ndo kapige kule bwana. Uja hapo. Au lolote kale chips. Ndio. Au una furaha utaje kula. Yote. Ndio ndo kapige kule gari ndo yenyewe, gari ndo yenyewe. Wake up. Ni kwa? Wana malisi ya dawa sana. Toka!
Babu. Kichoka pasi. Hospitali ya kumwangalia mtoto wa shangazi. Lakini nilipofika pale nilishikuta. Kwanza nakushukuru mdogo wangu ulivyoniambia nimwishe maziwa. Yale maziwa yalisaidia. Kwa sababu kapata drip mbili tu na sindano tatu. Ah, afadhali kabisa dada. Yaani kutokana na kitu ambacho tumezoezi la kwanza tumelishindwa, lakini najua safari hii lazima aende na maji dada. Umeona eh? Silembe mwandiko na hasila ujijue jinsi gani nimeumia. Mwenye unajua kwa mwenye unajua. Ningempoteza anko yani. Kisha kwa mwenye mtu kichefuchefu sana kwenye hili familia yetu. Yaani nimeamini. Sitaki hata kumsikia. Hata hilo swala ni sababu ya upishi wako dada. Eh. Unajua siweka mwagiwa chai na Faiza. Wako na mtetea tetea. Bora si mpake asali, si mpake si nini. Ndio wako nisikilize. Unajua ni mimi ni mwanamke. Tofauti nani mtoto wa kiume. Lakini dada unazidi. Ni huruma, nilikiwa na huruma. Sasa angalia tunapata majanga kama haya dada. Achana maneno pia. Kuna mistari ya shangazi. Sikuwa wangu kutama metu wa mfaliki mkule amishikia mkono ni chikidana hizali ndi shangazi do inamana shangazi anausika moja kwa moja na kifo cha malema mama yetu asi mia mia shangazi na bamdogo lakini nafikia yutu kimoja hili tuende kule nyumba yetu ya kule juu kiwezekana tuwatoe kabisa pale. Hilo wazo suni mdogo wangu. Tena, waondoke pale, haraka sana. Kama tu wameza kumuua mama, sisi je. Tena bora mimi naika mjini, wewe je. Sinda kukosa mdogo wangu. Tuzi kushi mananyama. Tena mimi naona mdogo wangu kisho inachilewa. Natamani, hata ingekuwa sasa hivi. Yani wale wanatakiwa ni waondoke haraka sana iwezekanavyo pale, wakatafute maisha yao. Shangazi. Hivi sijui kwa nini uliamua kubadilika na kuwa na roho ya kinyama kama hiyo. Shangazi wa kumua mama yetu. Eh? Haya sasa, umemua mama yetu. Umefaidika nini shangazi yangu? Eh? Nisa. Yani umefaidika nini? Ni roho mbaya tu ya dunia. Naomba unisamehe. Sio kwamba mama yako alikosa kosa lolote kwangu. Kusali kule kwa unasali shangazi yangu mimi sikutegemea. Ni kweli yani umetukosea sana mimi na mdogo wangu. Mama yetu kwa tunampenda sana na alikuwa anatupenda sana. Na bado tulikuwa tunamhitaji hapa duniani. Najutia nafsi yangu hata mimi pia. Nakosa amani. Sio na kwamba nilifanya vile nilikuwa najitambua, nilikuwa sijitambui. Leo ndo najua kwamba nilifanya tofauti. Au ulikuwa mnataka mfaidi haya majengo? Lakini tambua hata mwenyewe hapa duniani ni mpitaji tu. Naelewa.
utakufa utaliacha. Sisi wazazi wetu walitufaitia sisi watoto zao. Sio wewe. Wewe shangazi. Yaani inaniuma sana shangazi. Naumia. Yaani kila nikikaa nikifikiria huwa naumia sana. Na isingekuwa tu kwamba yani kuna kumsamehe mtu hapa duniani. Mimi ningekuja kuwafanyeni yani kisasi kikubwa sana. Yaani ningekuja kulipiza kisasi kikubwa sana. Nashukuru watu wazima, wazee wa makanisa walitukalisha chini na kutusi. Lakini isingekuwa hivyo shangazi, ilikuwa mtafutano. Naomba unisamehe. Ninaumia hata mimi. Ninaumia kwa nini nilifanya yote haya. Ninakaa najiuliza, nataka nipate faida gani? Lakini mwisho wa yote najikuta kwamba ni aibu. Sijui, labda mdogo wangu una lolote la kuambia. Tunaombeni msamaha wenu. Na endapo tutasamehewa hapa duniani, hivyo hivyo hata mbinguni tuweze kusamehewa. Kwa hiyo tuko chini ya miguu yenu, tunahitaji msamaha wenu. Tazameni shangazi yenu. Kakaa chini. Kapiga magoti kwa ajili yenu nyewe. Ametambua makosa yake. Irene, mwanangu, mimi ndo baba yenu mdogo. Tambua, mna baba yenu mwingine. Na nimewakosea. Na nimetambua kosa langu. Na ndo maana naomba kuomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Shangazi yenu, nimetambua kosa langu. Mdogo, shangazi, mimi nimewasamehe toka siku ile ya mwisho kwenye kitendo. Moyo wangu jeupe kabisa, sina kinyongo na mtu yoyote. Shangazi na mjomba mimi na baba mdogo mimi nimeshawasamehe. Asante, nashukuru. Tuishi kwa amani. Asante.